Bila ichi kinywaji siwezi kufanya kazi. Na bila ichi kinywaji wasipati usingizi. Wageni mlanzi wote na wapa pongezi. Wazidi kugema tunyo kizazi hadi kizazi. Ulanzi asilimali wanakunywa mpaka viongozi. Hata nikinywa kwa maoni mwanzo bado kwenye ulanzi. Hivi usipotaka kwenda shule? Ndaenda shule sema nipike na kaini hapo na akili nisiweze na hizo harufi ngumu sasa. Kwani harufi ni ngumu sana zile? Eh. Kwa hiyo mpaka ufanyeje? Ndio nipike na kaini niongeze akili zangu zote nyingi. Eh. Ndio nani nikakwambia ukila daga unakuwa na akili? Unajinyamia mama Maria. Aya. Usilie sasa.